Shalom, shalom mtu wa Mungu unayenisikiliza. Na kusalimu sana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na mpendwa msikilizaji, napenda sana kuchukua nafasi hii ya kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu, bado tunaendelea na maombi yetu ya kuinuliwa. Hivyo ndugu msikilizaji, naomba uwe na imani tena. Moyo wako ujawe na tumaini tena, ya kwamba Mungu atainua maisha yako, ya kwamba Mungu atakusaidia. Lakini pia mtu wa Mungu, bado napokea shuhuda mbalimbali kutoka kwa watu wengi. Wanasema tangu wameanza kuomba haya maombi ya kuinuliwa, wanamuona Mungu kwenye maisha yao. Wanaona mambo yao yakibadilika. Wanaona tumaini jipya ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo wewe unaendelea kuomba, endelea kuomba ukiweka tumaini jipya ya kwamba Mungu atakuinua na atakuketisha mahali pa juu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, muda huu tunapoanza haya maombi yetu, naomba ukaribishe watu wako, rafiki zako, ndugu zako, waambie maombi yetu yamekwisha kuanza, nao wajoini kwa pamoja na tuweze kuomba na wote tuweze kuona mkono wa Mungu ukitusaidia kwenye maisha yetu. Ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, ninasema asante. Mungu mwaminifu, ninakutukuza. Ninakushukuru kwa ajili ya maombi yetu tena ya siku ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu uwepo katikati yetu, ukaseme na sisi sote tunaosikiliza maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, Mungu mwaminifu, katufundishe neno lako. Maana neno lako linasema uliangalia neno ili upate kulitimiza. Kwa hiyo usiku wa leo tutakapolijua neno lako, tutakapoliweka kwenye mioyo yetu na tutakapoliamini, tunajua ya kwamba utaliona na utalitimiza na maisha yetu yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, ukatufungue kutoka kwenye kila vifungo vya nguvu za giza vinavyotushikilia ili tusiinuliwe kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama ambavyo nimetoka kukwambia, tunaendelea na maombi yetu ya kuinuliwa. Na ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu, tunasimama na neno linalotoka kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: umuinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Mpendwa msikilizaji, andiko hili liweke ndani ya moyo wako, lifanye kuwa halisi. Mahali popote ambapo upo, mahali duni, mahali panyonge, mahali pa chini, penye mavumbi, uwe na uhakika Mungu atakuinua. Maana andiko lake ndilo linaposema umuinua mnyonge kutoka mavumbini. Kwa hiyo sehemu yoyote uliopo, usiku wa leo Mungu atakuinua. Usiku wa leo Mungu atakuinua. Na mtu wa Mungu, kama unaona kuna vitu vinakuumiza kwenye maisha yako na kwenye moyo wako, rudia ili andiko, ulisome ya kwamba Mungu umesema, unaniinua mimi mnyonge kutoka mavumbini. Niinue Mungu wangu. Nataka kutoka kwenye haya mavumbi. Biashara yangu unaiona iko mavumbini. Mungu wangu niinue. Mimi sina msaada mwingine. Mtu wa Mungu, hakikisha unaomba. Mtu ukiangalia ndoa yako, unaiona iko mavumbini, inaangamia, inakaribia na kuvunjika. Omba mtu wa Mungu, rudi kwenye hili neno mtu wa Mungu. Sema na Mungu wako, mwambie Mungu niinue. Neno lako linasema mumpandisha mhitaji kutoka jaani. Nipandishe, pandisha ndoa yangu, pandisha familia yangu. Mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu anapotupa neno la mwezi, maana yake nini? Ndani ya mwezi huo amelikusudia kulitimiza hilo neno ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo ninaomba na nakusisitiza sana, usipuuzie hichi kitu ambacho Mungu anafanya katikati yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotupa neno la mwezi na andiko la mwezi na somo la mwezi, Mungu amekusudia kutuonyesha hayo mambo ndani ya huo mwezi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu, hakikisha unainuliwa. Hakikisha haui mnyonge. Hakikisha haui mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba nikusomee kichwa chetu cha somo la usiku wa leo. Kwa wewe unayeandika, naomba uandike: kemea roho ya kusahaulika inayofanya usiinuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kichwa chetu cha somo la usiku wa leo: kemea roho ya kusahaulika inayofanya usiinuliwe. Mpendwa msikilizaji, kama ambavyo nimekusomea kichwa chetu cha somo la usiku wa leo, kila roho ya nguvu za giza, kila roho ya uharibifu, kila roho iliyokusababishia usahaulike, na kusahaulika huko kumepelekea wewe usiinuliwe, usiku wa leo tunaikemea, tunaipiga itoke kwenye maisha yetu, ili tuweze kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja nikusomea andiko moja, mtu wa Mungu, linatoka kwenye Mwanzo 8 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, unaona kitu cha kwanza kinachotokea kwenye maisha ya Nuhu baada ya kusahaulika. Mungu anamkumbuka Nuhu, na akumkumbuka Nuhu peke yake. Alimkumbuka Nuhu na familia yake. Alimkumbuka Nuhu na mifugo yake. Alimkumbuka Nuhu na maisha yake yote. Mungu alipomkumbuka Nuhu akamsaidia, mtu wa Mungu. Baada ya pale unaona maisha ya Nuhu yanainuliwa. Hiki ndicho nataka kifanyike leo kwenye maisha yako. Mungu akukumbuke sawa sawa na Mwanzo 8 mstari wa 1. Watu wengi kwenye maisha yetu, mtu wa Mungu, tunakaa kwenye mavumbi kwa sababu tumesahaulika. Watu wanaotakiwa kuja kutusaidia ili tutoke mavumbini tukaketishwe na wakuu, watu wanaotakiwa kutufungulia milango tupite twende mahali pengine, mtu wa Mungu, wametusahau. Wametusahau kwa sababu gani? Ya nguvu za giza. Wametusahau kwa sababu gani? Ya vifungo. Wametusahau kwa sababu gani? Ya giza kwenye maisha yetu. Wametusahau kwa sababu gani? Ya chuki za watu wanaokaa na sisi. Wametunenea usahaulike, usikumbukwe. Kuna watu wengi leo, mtu wa Mungu, hawapati kazi, sio kwa sababu Mungu hajawapa hizo kazi, wamesahaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 1. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 1. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Amen. Naomba nisomee mstari wa 4 mpaka wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 4 mpaka wa 10. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu, akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu uitazama sura ya nje, bali Bwana utazama moyo.
Ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samweli. Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama. Naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana akuwachagua hawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Amen. Nimekwambia leo tunaenda kukemea roho ya kusaulika inayofanya usiinuliwe kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, tukisoma haya maandiko, hii ni story ya Daudi. Mungu anamchagua Daudi kwenye nyumba ya Yese kuwa mfalme wa Israeli. Na Mungu anaamua kumtuma Samueli aende kwa Yese. Mungu akiwa na lengo la Daudi apakwe mafuta kwa ajili ya kuandaliwa kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Samueli anatoka, anaenda kwenye nyumba ya Yese. Anamwambia Yese yeye na familia yake waje kwenye dhabihu. Kwa hiyo unamuona Yese, mtu wa Mungu, anachukua watoto wake 7, anawatakasa ili waende kwenye dhabihu pamoja na Samueli. Mtu wa Mungu, Yese anapochagua watoto wake ili aende nao, au muoni Daudi akimtakasa aende naye kwenye ile dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, unamuona Samueli alikuwa ni kiongozi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtumishi mkubwa wa Mungu, nabii mkubwa, ambaye akiingia mahali pote wanajua mtumishi wa Mungu amekuja. Na huyu mtumishi wa Mungu ametoa taarifa kwenye nyumba ya Yese ya kwamba nakuja huko nyumbani kwenu. Wewe pamoja na familia yako, nataka kuwa na kalamu pamoja na nyinyi, nitakasia watoto wako. Unamuona Yese, mtu wa Mungu, anachukua watoto wake 7, anamwacha Daudi. Mtu wa Mungu, lazima tuipige roho ya kusaulika ili wakubwa wanapokuja kwenye malango yako uwepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moyoni mwa Mungu amemchagua Daudi. Kwenye familia ya kina Daudi, au muoni Daudi kuwa na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema wakafika kwenye ile kalamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema hivi, ikawa walipokuja alimtazama Eliabu, akasema yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona watoto wa Yese wanapokuja, Samueli wa kwanza anamwangalia Eliabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema yamkini huyu ni Masihi wa Bwana. Samueli kwenye moyo wake alipomwangalia huyu Eliabu alimuona anafaa. Mungu anamwambia Samueli, hapana, huyu siye. Mimi siangalii umbo la nje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samueli anaendelea. Yese anampitishia Samueli wanawe wote. Neno la Mungu linasema wakapita wote 7 na Mungu akawakataa wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, naomba tujiulize swali moja, mimi na wewe. Mungu amekuja kwenye nyumba ya Yese, anataka kuhudumia watoto wa Yese, lakini Daudi haumuoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Daudi haumuoni kwenye ile karamu. Daudi haumuoni kwenye mstari wa mbele kwenye ile familia. Daudi haumuoni akichaguliwa na baba yake. Daudi haumuoni kipaumbele kwenye moyo wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja mtu wa Mungu nikupeleke mbele kidogo kwenye maandiko, utanielewa. Dada Krista, naomba nisomee Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 mpaka wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 mpaka wa 13. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yake mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, kwenye ile dhabihu unaona watoto wote wanapopitishwa, Mungu amchagui yeyote. Mpaka Samueli anamuuliza Yese, tukianzia kwenye mstari wa 11, je, watoto wako wote wapo hapa? Kwa sababu Samueli ametumwa na Mungu, nenda kwenye ile nyumba ya Yese, mtoto wake mmoja wapo ni mfalme. Lakini watoto wa Yese ambao walikuwa kwenye moyo wa Yese na machoni pa Yese wanapitishwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wote Mungu anawakataa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo Samueli anamuuliza Yese, watoto wako wote wamekuja kwenye hii dhabihu? Watoto wako wote wako hapa? Kwa sababu anashanga, wa kwanza kapita, Mungu kasema hapana. Wa pili kapita, Mungu kasema hapana. Wa sita kapita, Mungu kasema hapana. Mpaka wa 7 amepita, Mungu kasema hapana. Ndipo Yese anapoanza kumtaja Daudi. Anasema mdogo hayupo hapa, tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja. Mtu wa Mungu, usiku wa leo Mungu akufanyie hiki. Amen. Usiku wa leo watu wasiketi kwenye meza zao. Usiku wa leo watu wasitulie kwenye mioyo yao. Amen. Kama Mungu asingemchagua Daudi mwenyewe, kama Mungu asingemkumbuka Daudi mwenyewe, mtu wa Mungu, Daudi angekuwa mchunga kondoo maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo Samueli anasema tuma watu. Watu wanatumwa kwenye kuchunga. Watu wanatumwa Daudi akatafutwe, aletwe kwenye ile dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hili neno la Bwana litimie. Mtu wa Mungu, juu nilikusomea Mwanzo 8 mstari wa 1. Mungu alimkumbuka Nuhu. Mungu alipomkumbuka Nuhu, Mungu akafanya jambo kwenye maisha ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma kwenye hii habari ya Samueli, Mungu anamchagua Daudi. Alipomchagua Daudi, familia nzima wamemkataa Daudi. Sio tu wamemkataa, familia nzima wamemsahau Daudi, ya kwamba Daudi hayupo mbele ya nabii, hawajali. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiku wa leo tunapoomba, mahali popote familia yako ilipokusahau wakukumbuke. Amen. Mahali popote watu walipokusahau wakukumbuke. Amen. Mahali popote kwenye nafasi yako uliposahaulika wakukumbuke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisomee mstari wa 12 dada Kristo na 13. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Unaona, roho ya kusahaulika inapigwa kwenye maisha ya Daudi. Mtu anatumwa, anatoka, anamfuata Daudi alipo. Mtu wa Mungu, usiku wa leo, popote uliposahaulika kwenye maisha yako, popote uliposahaulika kwenye mji wako, Mungu atume mtu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu atume mkono wake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asubuhi Daudi alipoenda kuchunga kondoo, alienda peke yake. Alipokumbukwa ili aketishwe kwenye nafasi yake ya kuinuliwa, anatumiwa mtu. Amen. Mtu wa Mungu, mahali popote unaposahaulika, mtu wa Mungu, ili utoke ni lazima Mungu aje. Amen. Neno la Mungu linasema, mtu wa Mungu, kwenye andiko letu la mwezi, umuinua mhitaji
kutoka mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na umnyanyua mnyonge kutoka jahani. Mtu wa Mungu, unapokuwa kwenye mavumbi, anayeweza kukunyanyua ni Mungu peke yake. Ndio maana anakufuata mahali ulipo, hakutoe. Ndio maana anakufuata kwenye mavumbi ulipo, hakutoe. Somo lililopita, mtu wa Mungu, wakati tunaupiga unyonge, nilikufundisha kwa habari ya Yona alivyosaulika. Alikuwa kwenye tumbo la samaki, lakini Mungu alienda mpaka tumboni mwa samaki, alimtoa Yona, na Yona akarudi mahali ambapo Mungu alitaka. Mtu wa Mungu, tukirudi leo, tunapoipiga roho ya kusaulika, mahali popote ilipokuweka, kwenye mavumbi, kwenye mashimo, kwenye magereza, kwenye vifungo, Mungu atume mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema, basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na uzuri wake wote aliyokuwa nao Daudi, lakini alisaulika. Na bidii yake yote aliyokuwa nayo Daudi, lakini alisaulika. Daudi alikuwa anaangalia mifugo ya baba yake. Hakuna mtoto aliyekuwa anaangalia. Daudi alikuwa anapigana na mifugo ya baba yake ikae salama, adui anapokuja aiue au aiharibu, lakini Daudi alisaulika. Habari njema zilipokuja, baba yake Daudi hakumkumbuka Daudi. Hakumkumbuka kabisa. Ya kwamba basi leo mwanangu huyu mchapa kazi, mwenye bidii, leo ngoja naye akae, aje kwenye dhabihu, aje amuone nabii Samuel ambaye tunamsikia anafanya maajabu. Baba yake hakumkumbuka Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Daudi alikumbukwa na Mungu, mtu wa Mungu. Kama Mungu asingemkumbuka Daudi, maisha ya Daudi yamesaulika. Mtu wa Mungu, kumbe unaweza kusaulika mpaka kwenye familia yako. Kaka yako kabisa ana uwezo wa kukuunganishia wewe kupata kazi, lakini hakuunganishi. Mama yako kabisa ana uwezo wa kukusapoti kwenye biashara, lakini hakusaidii. Watu wako, unaye ndugu, mtu wa Mungu, unajua alivyo na makampuni mengi, unajua alivyo na connection, lakini hakusaidii. Kwa nini? Umesaulika, mtu wa Mungu, au onekani. Bidii yote unayoifanya haionekani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema usiku wa leo Mungu akukumbuke. Amen. Usiku wa leo Mungu asimamishe watu wasilale, watu wasile, watu wasiwe na amani. Samueli akasema, hatutaketi kwenye hii dhabihu mpaka Daudi atakapokuja hapa. Ukisoma kwenye mstari wa 13, unaona Samueli alipompaka mafuta Daudi, roho ya Mungu ikashuka ndani ya Daudi. Samueli alipomaliza aliondoka. Mtu wa Mungu, yeyote anayetakiwa kukushika mkono, Amen, asiondoke mpaka amekushika mkono. Amen. Yeyote anayetakiwa kukusaidia, asiachane na wewe mpaka amekusaidia. Amen. Popote walipokusahau, huwa umefichwa mbali, mtu wa Mungu, hauonekani, mkono wa Mungu ufike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja tuendelee mbele kidogo, mtu wa Mungu. Na dada Krista, naomba nisomee Esta 6 mstari wa 1 mpaka wa 3. Esta 6 mstari wa 1 mpaka wa 3. Usiku ule mfalme akupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo akasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, kwenye hii habari unamuona Mordekai. Mordekai alikuwa mlinzi kwenye nyumba ya mfalme Ahasuero, lakini mahali pale Mordekai alitenda mema, na yale mema aliyotenda Mordekai alitakiwa akumbukwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alitakiwa naye avune mema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini unaona Mordekai alisaulika.
Tena mtu wa Mungu, ukisoma hii habari kwenye maandiko, utaona aliyekumbukwa na kulipwa mema alikuwa mwingine, hakuwa Mordekai. Lakini maandiko yanasema kulikuwa na kitabu cha kumbukumbu kiliandika hii habari. Sasa ukianza kusoma Esta 6 mstari wa 1, neno la Mungu linasema hivi: usiku ule mfalme akupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Kwa hiyo tujiulize, mtu wa Mungu, kilichopelekea usiku ule mfalme asipate usingizi kilikuwa ni kitu gani? Usiku ule mfalme aombe kitabu cha taarifa na asiombe wakati mwingine wowote, kilikuwa ni kitu gani? Ule mwezi kwa Mordekai ulikuwa ni mwezi wake wa kuinuliwa. Amen. Na Mordekai alikuwa anajua neno la Mungu ya kwamba muda wa kutoka kwenye mavumbi umewadia. Amen. Mtu wa Mungu, huu ni mwezi wetu wa kuinuliwa. Amen. Na neno la Mungu linasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini. Usiku wa leo tunataka Mungu atuinue. Amen. Lakini sio tu atuinue, atukumbuke. Kwa sababu watu wanaotakiwa kutukumbuka wapo kwenye malango yetu, wapo kwenye ardhi zetu, wapo kwenye majengo yetu. Kuna watu, mtu wa Mungu, umewatendea mema lakini wamekulipa mabaya. Kuna watu umewatendea mema lakini wamekusahau. Neno la Mungu linasema usiku ule mfalme akupata usingizi. Nakwambia tutaipiga roho inayofanya tusahaulike. Usiku huu wafalme wasipate usingizi. Amen. Usiku watu wanaopaswa kutusaidia wasipate usingizi. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, ukisoma mstari wa 2, ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlangoni, waliotaka kumtia mikononi mfalme wa Usuero. Kwa hiyo kile kitabu cha taarifa kimeandika habari ya Mordekai, wema aliyomtendea mfalme. Ndipo mfalme anauliza, huyu mtu alipewa heshima gani? Alinitendea mazuri, alipewa heshima gani? Alinilinda, alipewa heshima gani? Tena neno la Mungu linasema hivi, ikaonekana kuwa imeandikwa. Manake nini? Ilisaulika. Manake nini? Iliwekwa pembeni. Ikaonekana kuwa imeandikwa. Mtu wa Mungu, inaonekana kuwa uliwatendea mema. Inaonekana kuwa uliwasaidia. Inaonekana kuwa uliwaombea wakainuliwa. Amen. Inaonekana kuwa ulisimama nao, lakini wamekusahau. Usiku wa leo kitabu cha taarifa kitainuliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dada Krista, naomba nisomee Esta 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Esta 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Basi Amani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Amani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Amani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme umpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na kumrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai, Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote ulioyasema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko, unaona mfalme Ahasuero anauliza ya kwamba Mordekai alifanyiziwa nini, na unaona wanamjibu hakuna alilofanyiziwa. Kwa hiyo kwenye haya maandiko unamuona mfalme Ahasuero anaongea na Amani ya kwamba yule mfalme aliyemkumbuka, aliyesahaulika, anapaswa afanyiziwe nini. Unaona Amani anazungumzia ya kwamba anapaswa apewe mavazi ya kifalme, anapaswa apandishe farasi, anapaswa maisha yake yawe bora. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaona Mordekai alisahaulika na
yake hayakuwa mazuri. Lakini unaona kitabu cha taarifa kiliposomwa na mfalme, roho ya kusaulika inapopigwa kwenye maisha ya Mordekai, Mordekai anakumbukwa, mtu wa Mungu. Na unaona Mordekai anabadilishiwa maisha yake yote. Unamwona Mordekai ananyanyuliwa, mtu wa Mungu, kutoka mavumbini, anapandishwa na kuketishwa na wakuu, kwa sababu maandiko yanasema anapewa vazi la kifalme. Unaona, anapandishwa farasi wa mfalme. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, mtu wa Mungu, naomba unisikilize, na tutakapoomba haya maombi uombe kwa moyo wako wote. Mahali popote uliposaulika, Mungu akakukumbuke. Amen. Mahali popote watu walipokusahau, usiku wa leo wakakukumbuke. Amen. Mahali popote ulipotenda mema yakasaulika, Mungu ayakumbuke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema Mordekai akakumbukwa, Mordekai akainuliwa, maisha ya Mordekai yakabadilika. Naomba nisomee Mwanzo 40 mstari wa 1 mpaka wa 8. Mwanzo 40 mstari wa 1 mpaka wa 8. Ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Farao akawaghadhibikia maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji. Akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari umo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu wao, naye akawahudumu, nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, hii ni habari nyingine, na wote tunajua ya kwamba kuna kipindi Yusufu aliweka gerezani, na alipokuwa gerezani, neno la Mungu linasema walipelekwa wafungwa wawili waliokuwa wanafanya kazi nyumbani kwa mfalme. Na wale wafungwa walipokuwa kule gerezani, Yusufu alikuwa akiwahudumia. Maandiko yanasema ya kwamba siku moja wale wafungwa wa mfalme waliota ndoto wote wawili, na asubuhi yake Yusufu alipowaona, aliwaona wamefadhaika, na akawauliza kwa nini wamefadhaika. Wale wafungwa wa mfalme wakamwambia Yusufu, wote wawili usiku mmoja wameota ndoto, kila mtu ameota ndoto yake, lakini zile ndoto zilikuwa zinawanyima raha kwenye mioyo yao. Kwa hiyo walikuwa hawajui tafsiri, kwa hiyo wamejawa na huzuni. Yusufu akawaambia anayepaswa kutafsiri hizo ndoto ni Mungu, basi wamueleze naye atawaambia maana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo unaona, mtu wa Mungu, kwenye mstari wa 8 wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuitafsiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu, tafadhali mniambie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tuendelee mstari wa 12 mpaka wa 14. Mwanzo 40 mstari wa 12 mpaka wa 14. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Amen. Ukisoma kwenye hili andiko, mtu wa Mungu, unamwona Yusufu anawaeleza tafsiri wale wafungwa wa mfalme, na anamuelezea huyu mfungwa mnyweshaji. Anasema hivi, Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii,
Matawi matatu ni siku tatu. Kwa hiyo unaona roho ya Mungu inamsaidia Yusufu kupata maana. Na anamwambia baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Kwa hiyo Yusufu anaendelea kuzungumza na huyu mfungwa mwingine ambaye alikuwa akifanya kazi kwa mfalme, na anamwambia, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Yusufu alipokuwa anazungumza na huyu mnyweshaji, alikuwa ana uhakika 100% hii ndoto itakuwa namna hii. Bwana ataijibu, mnyweshaji atarudi kwa mfalme, na mnyweshaji atainuliwa na mfalme. Na Yusufu alikuwa anaona, huyu anapotoka hapa, kama atanikumbuka na mimi nitatoka gerezani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo Yusufu akahakikisha anamtendea mema huyu mfungwa mwenzie, akahakikisha anamjali kama ambavyo alitamani kuona na yeye anajaliwa. Mtu wa Mungu, watu wengi kwenye maisha yetu, kuna watu tumewatendea mema, kuna watu tumewasaidia kwenye maisha yao, kuna watu tumejibidisha kwenye maisha yao, kuna watu umefanya nao kazi vizuri, kuna wengine umefanya nao biashara vizuri, kuna wengine umeishi nao vizuri, na mmezungumza, ukitoka hapa ukanikumbuke, ukifanikiwa ukanikumbuke, dili ikitiki ukanikumbuke. Najua Mungu atakufungulia mlango wa kazi, ukiingia huko, ukiona nafasi nyingine unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unamwona Yusufu anaongea na huyu mfungwa mwenzie. Maana yake nini? Inawezekana walianzisha na urafiki, inawezekana walikuwa wanaongea mambo mengi, na wote walikuwa gerezani, na wote wanaijua tabu ya gereza, na wote wanajua tabu ya kifungo, mtu wa Mungu. Kwa hiyo Yusufu alikuwa akitegemea mwenzie akitoka atamkumbuka. Mtu wa Mungu, wapo watu ambao umetembea nao kwenye dhiki, umetembea nao kwenye maumivu, umetembea nao kwenye magonjwa, umesaidiana nao, mkaekeana ahadi, mkakumbushana ya kwamba tukifanikiwa tukumbukane, lakini walipofanikiwa tu walikusahau. Walipofanikiwa tu walikufukuza. Walipofanikiwa tu walikufanyia fitna. Wengine mmekeana na maagano ya kwamba tunaanza mahusiano yetu pamoja kwenye changamoto, wewe ukifanikiwa tutaenda kwenye ndoa, lakini walipofanikiwa tu hakuna ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wengine mmekeana maagano ya kwamba tuanze biashara pamoja, ya kwamba tuandike hizi business proposal pamoja, ya kwamba tuweke mtaji pamoja, tukifanikiwa tutoke pamoja. Walipofanikiwa walichukua watu wengine, wewe walikusahau. Na wamefanikiwa, mtu wa Mungu, unawaona wamefanikiwa na wewe uko pale pale. Maandiko yanasema mnyweshaji alitoka gerezani akaenda kwa mfalme kufanya kazi yake, na Yusufu alibaki gerezani, lakini yule mnyweshaji akumkumbuka Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ila Mungu alimuona Yusufu. Mtu wa Mungu, Mungu anaona. Neno la Mungu linasema kipo kitabu cha taarifa, kiliandika taarifa za Mordekai. Japo Ahasuero alisahau, lakini kitabu cha taarifa kiliandika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba nisomee mstari wa 23, Mwanzo 40:23. Mwanzo 40:23. Lakini huyu mkuu wa wanyweshaji akumkumbuka Yusufu, alimsahau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno linasema mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Mkuu wa wanyweshaji amesahau kama na yeye alikaa gerezani. Amesahau ile tabu aliyopata gerezani. Amemsahau rafiki yake waliokutana gerezani. Amemsahau wema ambao alitendewa na Yusufu gerezani. Amesahau maombi aliyoomba pamoja na Yusufu gerezani. Mtu wa Mungu, yamkini Yusufu aliomba mbele za Bwana kama ambavyo nimeona hii tafsiri. Mungu, naomba ukaithibitishe. Mkuu wa wanyweshaji alimsahau Yusufu.
Unamuona yupo kwenye jumba la mfalme, Yusufu yupo gerezani. Unaona Yusufu amesahaulika. Mtu wa Mungu, lazima tuipige roho ya kusahaulika. Wawe ni binadamu wenzio walikusahau, wakukumbuke. Amen. Iwe ni Mungu alikusahau, akukumbuke. Amen. Iwe ni wakuu walikusahau, akukumbuke. Amen. Mtu wa Mungu, inawezekana kuna mahali ulienda ukakutana na wakuu, wakaiona kazi yako, wakaona kipawa ulichonacho, wakakuomba mpaka mawasiliano na wewe, lakini baada ya pale wamekusahau. Neno la Mungu linasema, lakini huyo mkuu wa wanyeshaji hakumkumbuka Yusufu, hakamsahau. Kitu gani kimesababisha huyu mkuu amsahau Yusufu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu gani kimemfanya asimkumbuke Yusufu? Ina maana alipokuwa akikaa, alisahau ya kwamba kuna siku alikuwa gerezani. Alisahau kuna wakati alikuwa kwenye maumivu. Amemsahau rafiki yake waliotembea naye pamoja. Amesahau mwenzie waliyeanza pamoja. Amesahau huyu mwenzie waliyefanya hili jambo litimilie pamoja. Neno la Mungu linasema alimsahau, hakumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja nikuonyeshe kitu. Naomba nisomee Mwanzo 41 mstari wa kwanza. Mwanzo 41 mstari wa kwanza. Ikawa mwisho wa miaka 2 mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma kwenye mstari wa 41, mtu wa Mungu, unaona mtu wa Mungu hilo gepu. Neno la Mungu linasema hivi, ikawa mwisho wa miaka 2 mizima. Kwa hiyo nini maana yake, mtu wa Mungu? Yusufu alisahaulika miaka 2 mizima. Tangu yule mfungwa mwenzie mnyweshaji atoke gerezani, miaka 2 mizima ilipita. Yusufu alikaa pale. Kwa nini yupo gerezani Yusufu? Kwa sababu mtu anayetakiwa kumkumbuka amemsahau. Kwa nini Yusufu yupo kwenye mateso? Ni kwa sababu mtu anayetakiwa kumkumbuka amemsahau. Neno la Mungu linasema, ikawa mwisho wa miaka 2 mizima, Farao akaota ndoto. Kwa hiyo Yusufu amesahaulika miaka 2 mizima kwa ajili ya mtu mmoja tu aliyemsahau. Mtu wa Mungu, inawezekana umesahaulika miaka 5. Inawezekana umesahaulika miaka 10. Inawezekana kabisa umesahaulika miaka 20. Inawezekana moyo wako umejawa na huzuni, upo kwenye mavumbi kwa sababu umesahaulika. Lakini neno moja nalijua, mtu wa Mungu, ambalo Mungu ametuambia, yeye Mungu umtoa mnyonge kwenye mavumbi. Amen. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu amefanya ili Yusufu akumbukwe, Mungu anaenda kwa Farao. Unaona, Mungu anampelekea Farao ndoto. Unaona, Mungu anasababisha Yusufu akumbukwe. Amen. Neno la Mungu linasema Farao anaota ndoto. Ile ndoto inakuwa tatizo kwa mfalme. Ile ndoto inakuwa tatizo kwa watu wote wanaokaa na mfalme. Ndipo mnyweshaji anamkumbuka Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo yule rafiki yake na Yusufu waliokuwa naye gerezani anamkumbuka Yusufu, anamtaja kwa Farao. Maana yake nini? Mlango wa Yusufu kutoka gerezani ulikuwa kwa huyu mnyweshaji aliyekuwa naye gerezani. Kwa sababu gani? Huyu aliyekuwa naye kwenye kifungo ndio anamjua Yusufu. Anamjua Mungu wa Yusufu. Amen. Anajua uwezo wa Yusufu. Amen. Farao amjui Yusufu. Amen. Amjui Mungu wa Yusufu. Amen. Ajui uwezo wa Yusufu. Lakini ili Yusufu akumbukwe, lazima Mungu aingilie kati. Ili ukumbukwe, lazima Mungu aingilie kati. Ili utoke kwenye mavumbi, lazima Mungu aingilie kati. Unaona, Farao anaota ndoto ambayo inakuwa tatizo. Mnyweshaji anasema, Mungu anisamee mimi. Ukiendelea kwenye yale maandiko, kuna mtu mmoja nimemsahau. Yeye alinipa tafsiri ya ndoto yangu, na ikawa kama alivyoniambia. Tena anakumbuka, alimwambia ukanikumbuke. Anapomtaja kwa Farao, unamuona Farao anaamuru Yusufu atoke gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, baada ya miaka 2,
baada ya miaka miwili. Inawezekana Yusufu alitakiwa kutoka gerezani kabla hata hiyo miaka miwili. Inawezekana Farao hakutakiwa hata kuota hiyo ndoto. Lakini ilikuwa ni lazima Mungu afanye kitu ili Mordekai akumbukwe. Ilikuwa ni lazima mfalme akose usingizi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili Daudi akumbukwe, ilikuwa ni lazima Samueli aende. Mtu wa Mungu, ili ukumbukwe usiku wa leo, ni lazima ukemee roho ya kusaulika kwenye maisha yako. Na tutaenda kuikemea. Amen. Na tutaenda kupiga. Watu wote wanaotakiwa kukukumbuka wakukumbuke leo. Amen. Watu wote wanaotakiwa kukushika mkono wakushike mkono leo. Amen. Neno la Mungu linasema Yusufu akafika kwa Farao, akamweleza Farao tafsiri, na Yusufu akainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini aliinuliwa? Roho ya kusaulika ilipigwa kwenye maisha ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mahali ulipo mtu wa Mungu, paza sauti yako ya shukrani. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa neno hili la wakati. Asante kwa kusema nasi. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu sema, Bwana Yesu, usiku wa leo nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba unikumbuke. Ninaomba unikumbuke mahali popote niliposaulika. Unikumbuke kama ambavyo ulimkumbuka Daudi. Unikumbuke na mimi kama ambavyo ulimkumbuka Mordekai. Unikumbuke na mimi kama ambavyo ulimkumbuka Yusufu. Unikumbuke na mimi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaomba unikumbuke Baba. Kumbuka jina langu, kumbuka maisha yangu, kumbuka maisha yangu. Unikumbuke kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja leo mbele zako nikiomba unikumbuke Bwana Yesu. Ninaomba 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 unikumbuke Rekomanda Kabade. Zoria Kabade. Rekomanda Kabade. Sema nikumbuke. Sema nikumbuke usiku wa leo. Nikumbuke. Rekomanda Zoriamanda. Rekomanda. Kumbuka maisha yangu, kumbuka uzao wangu, kumbuka kazi yangu, kumbuka biashara yangu. Nikumbuke Baba, kumbuka jina langu, kumbuka jina langu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mahali popote ambapo nimesaulika, unikumbuke, unikumbuke, unitembelee, unisaidie, uniinue kwa jina la Yesu. Rekomanda Kabade. Zoramanda Kabade. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Rekoba Shaya. Zoriamanda Kabade. Rekomanda Kabade. Rekomanda Kabade. Zoriamanda Kabade. Rekomanda Kabade. Zoramanda Kabade. Rekomanda Kabade. Zoriamanda Kabade. Rekomanda Kabade. Rekomanda Kabade. Nilipotenda mema. Zoramanda Kabade. Nikumbuke Baba. Nikumbuke Baba. Nikumbuke Baba. Nikumbuke Mungu wangu. Nikumbuke usiku wa leo. Kumbuka maisha yangu, kumbuka kazi yangu, kumbuka wema wangu. Rekomanda Zoriamanda Kabade. Rekomanda Kabade. Rekomanda Kabade. Zoriamanda Kabade. Rekomanda Kabade. Zoriamanda Kabade. Bobo Shabada Bada. Zoriabashara. Zoriamanda Kabade. Rekomanda Kabade. Mahali popote niliposaulika usiku wa leo, ninaomba unikumbuke. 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 Nikumbuke mimi Baba. Nikumbuke Baba. Kumbuka afya yangu, kumbuka afya yangu, kumbuka maisha yangu, kumbuka vipera maisha. Zoramanda, Zoriamanda, Rekomanda Kabade. Na mimi Bwana unikumbuke. Na mimi Bwana unikumbuke. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninakemea kila roho ya giza iliyopelekea nikasaulika. Ninaikemea kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Kila roho ya kusaulika inayofanya nisiinuliwe kwa jina la Yesu, ninaikemea sasa. Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu. Kila roho ya giza inayofanya nisaulike, toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye kampuni yangu, toka kwenye taasisi yangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye nyota yangu,
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakukemea wewe roho ya kusaulika, toka kwenye ndoa yangu, toka kwa mchumba wangu, toka kwenye mahusiano yangu, toka kwenye hatua zangu, toka kwenye imaya yangu, toka kwenye ardhi yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya giza inayopelekea mimi nisaulike, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, mtu wa Mungu, kemea hiyo roho ya kusaulika. Baba, katika jina la Yesu, kila roho ya giza inayoniziba ili nisikumbukwe, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza ya kusaulika ambayo iko kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, toka sasa hivi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa huyu mama, toka kwa huyu dada, toka kwa huyu kaka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye nyumba, toka kwenye nyumba, toka kwenye nyumba, kwenye maisha yangu, toka kwenye nyumba, toka kwenye nyumba, rekomanda, sorry amanda, na kufukuza, toka kwenye malango yetu, toka kwenye malango, toka kwenye familia, toka kwa watoto, toka kwa watu wa Mungu, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tunakukemea roho ya kusaulika, roho ya kusaulika, roho ya kusaulika, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka sasa hivi, toka wangu sikumbukwe, toka Bwana, toka kwa jina la Yesu, toka wewe nguvu ya giza, toka wewe nguvu ya giza, toka wewe giza, rekomanda, sema kwa jina la Yesu, natoa giza kwenye maisha yangu, nakemea roho ya giza, nakemea roho ya giza kwenye maisha yangu, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, kila giza, kila wachawi, kila nguvu za giza, kila mateso yaliyosababisha nisaulike, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kila vazi la aibu, vazi la giza, kila koti waliloniziba ili nisionekane, ili nisaulike, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu. Kemea mtu wa Mungu, kemea. Nakemea kila vazi walilonivika ili nisaulike, kila koti la giza walilonivalisha ili nisaulike, nalivua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapandisha jina langu kwenye mioyo yao, ninapandisha jina langu kwenye mioyo yao, naliita jina langu mioyoni mwao, natamka unakumbukwa, natamka nakumbukwa, natamka nakumbukwa, mimi Kristo nakumbukwa, naliita jina langu kwenye ndoto zao, naliita jina langu kwenye nafsi zao, natamka watakosa usingizi, rekomanda, natamka wananikumbuka, wananikumbuka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natamka, pandikiza jina lako, taja jina lako, jina langu kwenye mioyo yao, mimi Kristo nimekumbukwa, mimi Kristo nimekumbukwa, mimi Kristo nimekumbukwa, wako wananikumbuka, katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo natamka nuru kwenye jina langu, natamka nuru kwenye jina langu, kuanzia sasa ninaonekana kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nuru ya Yesu Kristo imezuka kwenye jina langu, kwenye maisha yangu, ninaonekana na kuonekana huko kunapelekea ninakumbuka kwa jina la Yesu. Ayaomba hiyo nuru kwenye maisha Baba, katika jina la Yesu natamka nuru kwenye maisha yangu, ninaita nuru kwenye maisha yangu. Neno lako linasema mimi ni nuru ya ulimwengu, nami ninaangaza, natamka ninaonekana, natamka ninaonekana, giza litaniziba, nakataa kukaa gizani, nakataa kukaa gizani, natamka nimeonekana, wakuu wameniona, wakuu wamenikumbuka, natamka nimekumbuka, nakataa kusaulika, nakataa kusaulika, nakataa kusaulika, nakataa kusaulika, nakataa familia yako kusaulika, nakataa matendo yangu mema kusaulika, natamka nimekumbuka, natamka nimeonekana, natamka wameniona, natamka wameniona, natamka nimekumbuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila walionisahau wanikumbuke, wanikumbuka, wanikumbuka, naingia
kwenye ndoto zao, naingia kwenye ndoto zao, naingia kwenye mawazo yao kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sadaka hizi tunazozinyanyua mikononi mwako, Mungu tunaomba utukumbuke usiku wa leo. Mungu tunaomba majina yetu yakumbuke usiku wa leo. Mungu tunaomba maisha yetu yakumbuke usiku wa leo. Baba, pokea sadaka za watoto wako. Baba, zitakabali sadaka za watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nakemea kila nguvu za giza zilizowapelekea wasaulike kwa jina la Yesu. Nakemea kila uchawi uliowafanya wasaulike kwa jina la Yesu. Nakemea kila nguvu za giza zilizofanya tenda zao zisaulike, zilizofanya maisha yao yasaulike katika jina la Yesu. Kwa sadaka hizi Mungu, natamka kibali cha Bwana kuwa kwenye maisha yao. Natamka kibali kisichozuilika kuwa kwenye maisha yao. Natamka kibali kisichosahaulika kuwa kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Lakini mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi fuatisha sala isema: Bwana Yesu, usiku wa leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea Bwana Yesu moyoni mwangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, kwa kusema hivyo utakuwa umeokoka. Basi utatutumia jina lako kwenye namba 0655108869. 0655108869. Lakini pia mtu wa Mungu, kama unapitia changamoto zozote, utatupigia simu kwenye namba 0716052202 au 0655108869. Lakini pia kama haujaungwa kwenye magrupu yetu ya maombi, kwa namba hizo tutaweza kukuunga. Na mtu wa Mungu, hakikisha maombi haya auombi mara moja, utayarudia tena na tena. Roho ya kusaulika itaondoka kwenye maisha yako, na wewe utakumbukwa na kuinuliwa na kuketishwa na wakuu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Omega, mwanzo na mwisho, imani